Hey, habari, leo nataka niwaoneshe jinsi tunavyoweza kuedit picha kama hii hapa ya double exposure kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwanza utakachotakiwa kuwa nacho ni picha. Hizi picha zote nitaziweka kwenye description, nitaweka link ili muweze kuzidownload. Unachotakiwa kuwa nacho kwanza ni hizi picha. Nitawawekea mzidownload nimeshawaambia. Kwanza una select picha yako. Mimi ya kwangu nimesha select ili tuokoe muda. Unaweza ukatumia njia yote ya kufanya selection, ukatumia subject selection, object selection tool, quick selection au magic wand tool. Kwa hiyo mimi nitashika shift, nitabonyeza hapa, ita hide ile layer mask. Umeona? Kwa hiyo itakuwa nimebakiwa na picha, lakini ili hii effect itokee vizuri nita add hapa hivi. Nataka hii picha yangu iwe nyeusi. Kuna njia 2 au 3, lakini mostly nazijua 2 ambazo hizo ni za uhakika zaidi. Njia ya kwanza ni ya kushika Control Shift U au unakuja hapa kwenye image, unakuja hapa kwenye adjustment, unakuja unachagua hapa desaturate. Hapa ukiangalia desaturate imefade, yani kama haijakolea rangi. Kwa sababu gani? Picha yetu ni smart object. Umeona? Hauwezi ukapewa wigo mpana wa kuedit smart object kwenye Adobe Photoshop. Kwa hiyo utatakiwa kwanza right click alafu click hapa rest size ili uweze kubadilisha. Rest size hapa, ukibonyeza rest size, ukiangalia hapa kuna aka alama kama aka kametoka. Kwa hiyo ukija hapa image, ukaja hapa adjustment, ukija hapa unaona desaturate, unaweza kuiselect au kashika shift control U, unaona. Lakini mimi nataka niache picha yangu ikiwa kwenye smart object. Unaona hivyo? Sio mbaya. Kwa hiyo nitakachokifanya, njia ya pili ni ya kutumia hii black and white. Unaona? Kwa vile picha yangu ilikuwa ina reds na yellows na mwanga, yani inakuwa ina hiyo, kama unakiangalia kama kuna mwanga wa njano na mwekundu. Kwa hiyo hapa naweza nikaongeza hizi reds kuwa nyeusi, yani kutoka nyeupe kwa nyeupe kwenda nyeusi. Kwa hiyo nikienda huku unaongeza weusi, na hii yellows nikienda hivi napunguza huu mwanga. Unaona? Unapunguza mwanga, unaona? Kwa hiyo mwanga unapungua. Kwa hiyo nataka ibaki hapo. Hapo sio mbaya, nataka irudi hapo. Nikishamaliza click hapa. Alafu nitakachokifanya naweza nikashika, nataka ni clip hapa. Kwa sababu hii ita affect picha yote, itakuwa black and white. Lakini mimi nataka affect hii subject yangu tu, huyo mtu. Kwa hiyo nitashika alt, nitabonyeza hapa katikati ya mstari wa juu na wa chini, au nita right click, nitakuja hapa create clipping mask. Nikiklik na create, au kabla sijafunga hapa kuna aka alama nika clipping mask. Aka ni alama cha ku preview, aka ni alama ku back, kwenda back kama ulikosea labda hapa kwenda step fulani unarudi back. Aka ni alama ku view, ni kama aka kajicho hapa, unaona? Umeona? Ni kama aka kajicho. Na hii ni kudelete hii adjustment layer. Umeona? Kwa hiyo kinachofuatia ni hapa kwenye picha. Nitakachokifanya na yenyewe nitaiclip. Kwa hiyo nita right click alafu nitakuja hapa create clipping mask. Nataka hii picha yangu ipo ndani ya hii picha ya huyo mtu. Unaona? Isi affect sehemu zingine za picha. Kwa hiyo nikishamaliza nitakuja hapa, ikiwa bado selected nataka niipeleke kwenye screen. Screen ina hide pixel nyeusi kwenye sehemu nyeusi. Kwa hiyo itaacha nyeupe, itaondoa nyeusi. Alafu nikishamaliza nita add layer mask. Hapa nita click hapa, nita add layer mask. Nikisha add layer mask nitabonyeza B, au nitakuja hapa nitachagua brush. Hii brush yangu nataka iwe kubwa. Kwa hiyo nita right click, nitaongeza hapa, au nitakuja hapa nitaongeza hapa size. Hapa ni hardness, nataka hardness iwe 0. Unaona? Nikishamaliza nitakuja hapa, hii waga ipo 100 kwa kawaida. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kuipunguza. Nataka nikifuta isifute moja kwa moja hivi. Umeona? Hiyo inafuta hivi, niwe narudia mara nyingi, kwa sababu nataka ni paint isionekane kwamba huyu mtu na hii picha ni vitu viwili tofauti. Unaona? Itatumia muda, lakini ukimaliza ina blend vizuri zaidi. Unaona hivi? Kwa hiyo na hapa nataka hapa kwenye koo paonekane, umeona hivi kwamba kuna kauhalisia kama mtu, na kwa hapa nyuma
nataka kuonekane hivi, pasiwe flat sana, mpaka kama 3D hivi, unaona hivi. Kwa hiyo nikishamaliza hapa, kuja hivi, nitarudia mara nyingi, nitafanya brush iwe ndogo ili effect itokee kwa mapema. Unaona hivi, nitaongeza size kwa kutumia arrow keys au na right click, alafu naongeza kwa kutumia hapa. Unaona hivi, nikishamaliza naona hapa. Haya, ukishamaliza hii picha yangu ya nyuma, hii ni adjustment layer, nataka iwe ielekee kwenye nyeupe. Nataka iwe kwenye blue hapa, ili nikirudi hapa nyuma kidogo, umeona, unaongeza kwenda hivi, ni unaongeza saturation. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye saturation ukapunguza 2. Umeona hapo ni sawa, au nikaongeza hapo, nika click okay. Kwa hiyo iliyobaki ni hii. Ile picha yangu ya ndege nimedownload kutoka Deviant. Utabonyeza Control T au utakuja kwenye edit, utachagua free transform. Utaifanya hivi iwe ndogo. Kama watu hapa chini ni wadogo, kwa hiyo hao ndege watakuwa wadogo zaidi yake. Kwa hiyo nitapunguza hivi. Nita click hapo, alafu nitaichagua multiply. Multiply nikimaanisha multiply na hide white colors kwenye dark colors. Hapa ukiangalia background ni nyeupe, alafu hii ilikuwa ni nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo inaficha nyeupe kwenye nyeusi. Kuna njia nyingi za kuselect hawa ndege. Mfano nikirudi kwenye normal, njia nyingine ya kuselect hawa ndege hawa ni rahisi. Unakuja hapa kwenye selection tool, utachagua hii magic wand tool, alafu nitakuja hapa, nita click hivi. Nikiclick hivi, unaona hawa ndege wote wako selected. Unaona nikizoom hivi, unaona wako selected. Kwa hiyo uta add tool ya mask. Kwa hiyo utachukua imechagua inverse, kwa hiyo utabonyeza control I, unaona unakuwa tayari usha wa select hao ndege. Lakini njia rahisi zaidi ni ya kutumia blending modes. Kwa hiyo hadi hapo ni sawa, lakini hao ndege wanaonekana kama ni weusi sana, kwa hiyo nataka wa blend in. Hapo ni sawa, nimepunguza tu opacity. Kwa hiyo nitashika hii picha yangu, nitaiweka hapa katikati, nitaangalia mpaka hapo ni sawa. Nitakuja tena hapa, nitachagua brush, nitaongeza size, alafu nita brush huku hivi. Unaona? Kwa hiyo kufikia hapo ndo mwisho wa tutorial yetu na jinsi ya kutengeneza double exposure picha kwa kutumia Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata tutorial zetu kila tunapoziposti. Asante.